Mtazamaji, mbunge wa Tiaty William Kamket amemsuta naibu wa rais William Ruto kuhusu matamshi yake kuwa chama cha Jubilee kimetekwa nyara na wakora. Akizungumza hii leo katika eneo la Baruesa, kaunti ya Baringo, Kamket amemtaja Ruto kama mnafiki mkubwa anayemkosea rais Uhuru Kenyatta heshima. Unasikia mtu ni naibu lakini ni opposition, alafu so wale wanaanza sahihi kulialia ati oh serikali chama imechukuliwa na brokers, oh chama, can you imagine? Mtu analia ati chama imechukuliwa na nani? Sasa unamaanisha nini? Anamaanisha ile changes rais ameweka katika Jubilee. Ni rais anaweka kidole. Does he want to call the president a broker and a conman? No. Lakini hayo niliambia yeye sikule kwa Tenges. Hiki mbele mbele hakuna mali itafika. Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta